Ngoja nimpigie kabisa nani huyu makenika, sijui kwenye nani, kwenye chombo zake, sijui atakuweko. Habari za kutwa ndugu yangu. Mimi natarajia, mimi si jambo kabisa ndugu yangu, za kwako huko. Ndugu yangu, mimi sina maneno mengi, nataka tu nikwambie kitu. Unajua sawa, nani natoka shambani bana, nimechoka. Nilikuwa nataka nitafutie kagari hata ka shilingi hela kadhaa hivi, ila sasa hebu naomba ka utaratibu tena, isiwe kama gari ya kutembea na mpenzi wangu. Iwe gari, maana nataka nianze biashara za kuchukua kutoka Misungi kwenda Dodoma, nitafutie hata nani ka siti 80 hivi. Kagari kenyewe katakuwa hata ka, nimeandaa ka hela kakubwa sana, nimeandaa tu ka hela ka shilingi 5,000 hivi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.